Yani baba, yani afadhali hata umekuja. Kabla sijafanya chochote, naomba muulize mwanao na mume wangu chooni wametoka kufanya nini. Hivyo mashungi una akili timamu? Huh? Wewe unamwona bonge ni mwanaume, mwanangu ni mwanamke, wamevaa kanga wametoka chooni. Unauliza wametoka kufanya nini? Wametoka kufanya mapenzi. Yani baba, unamaanisha kwamba una support wa ujinga mwanao anaofanya? Sio na support. Ni tuna support. Kwanza mumeo kupata mtoto mzuri kama mwanangu ni kitu cha kushukuru. Tunamwona kwanza mumeo anavyochekesha. Ni vitu vya ajabu. Kwanza amenichanganya. Nilipokuwa ndani nikawachungulia wameenda chooni, sekunde tu ametoka. Inaonyesha huyu mumeo ni hana anachokijua. Nashangaa unamngangania kwa nini?